Pengine unajiuliza ni kwa nini vifo vinazidi kutokea bandani kwako licha ya kutoa chanjo zote za muhimu. Leo tutajifunza ni kwa nini kuku wako wanaendelea kupambana na changamoto za magonjwa zinazopelekea vifo licha ya kutoa chanjo hizo. Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa. Changamkia Fursa ni channel ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za magonjwa pamoja na chakula, na mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili kutatua changamoto hizo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi za Changamkia Fursa, basi usite kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Vile vile usisahau kulike video hizi na kushare ili tuwafikie wafugaji wengi. Kama nilivyokuambia hapo awali, kumekuwa na malalamiko mengi ya kutoka kwa wafugaji wa kuku kwamba licha ya kuwa wametoa chanjo zote za muhimu, lakini bado vifo vinaendelea kuwatesa bandani kwao. Nikwambie tu magonjwa ya kuku yamegawanyika kulingana na wadudu wanaoeneza magonjwa hayo. Yapo magonjwa yanayoenezwa na virusi na yapo magonjwa ambayo yanaenezwa na bakteria. Mara nyingi wafugaji wengi wanatoa chanjo kwa magonjwa ambayo yanaenezwa na virusi, lakini vipi kuhusu magonjwa ambayo yanaenezwa na bakteria? Chanzo kikubwa cha vifo ni magonjwa yanayoenezwa na bakteria ambayo huwa yanatibika kwa antibiotics mbalimbali. Lakini magonjwa haya hayajawahi kumwacha mtu salama. Licha ya kutibika, magonjwa haya pia huwa yana chanjo ambayo hutolewa ili kudhibiti magonjwa hayo na kuondoa vifo kabisa. Utaratibu wa chanjo hizo uko kama ifuatavyo. Wiki ya sita au wiki ya saba ipo chanjo ambayo unaweza kuwapatia kuku wako, na chanjo hiyo ni kwa ajili ya magonjwa ya mfumo wa hewa. Chanjo hiyo kwa kitaalam inaitwa infectious bronchitis. Wiki ya nane au ya tisa ipo pia chanjo ambayo unaweza kuwapatia kuku wako, na chanjo hiyo ni ya ugonjwa wa mafua ambao unaitwa infection coryza. Wiki ya 12 pia ipo chanjo ya magonjwa ya bakteria. Chanjo hiyo ni chanjo ya magonjwa yanayoenezwa na bakteria wa Salmonella. Salmonella ni bakteria anayeneza magonjwa ya typhoid na magonjwa ya kuhara nyeupe, na mara nyingi magonjwa haya huwa ni ya kurithi, yanawaathiri sana vifaranga. Kifaranga anakuwa mdogo, akinya kinyesi kinakuwa ni cheupe, alafu kinagandia sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo ili kudhibiti magonjwa hayo ya typhoid na kuhara nyeupe, inabidi wapatie kuku wako chanjo ya Salmonella. Wiki ya 16 au wiki ya 17 au 18 ipo chanjo kwa ajili ya kuzuia kuku wanapoanza kutaga wasitoke kizazi. Chanjo hiyo kwa kitaalamu inaitwa egg drop syndrome. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa chanjo ambao ukiuzingatia wewe kama mfugaji utakusaidia kupunguza changamoto za magonjwa kwa asilimia kubwa. Kwa sababu mabandani kwetu tunasumbuliwa na magonjwa ya aina tatu. Magonjwa haya ni sumbufu sana: mafua, typhoid, coccidiosis. Hasa coccidiosis hapa sijaizungumzia kwa sababu ipo chanjo ya kuchanja ugonjwa huu wa coccidiosis, lakini ipo pia chanjo, ipo pia kinga ya kuzuia ugonjwa huu usiwapate kuku wako, na kinga hii huwa inachanganywa kwenye chakula ambacho tunawapatia kuku wetu kila siku. Kwa hiyo ili uweze kuzuia ugonjwa huu wa coccidiosis inakubidi wapatie uchanganye kwenye chakula chao cha kuku. Ipo sababu ambazo zinasababisha wafugaji wengi wasitoe chanjo hizi, na sababu hizo ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza ni gharama ya chanjo hizi, kitu ambacho wafugaji wengi hawawezi kumudu. Nilitaja bei hizi za chanjo hizi kwenye video ambayo imepita, lakini sitasita kurudia. Chanjo ya kwanza ambayo nimezungumzia ya infectious bronchitis inagharimu shilingi 300,000. Chanjo ya mafua ina gharimu 150,000.
Chanjo ya salmonella ina gharimu 300,000 na chanjo ya egg drop syndrome EDS ina gharimu 100,000. Kwa hiyo gharama ya chanjo hizi inawafanya wafugaji wengi washindwe kumudu na kuamua kuzipotezea chanjo hizi. Sababu ya pili ni upatikanaji wa chanjo hizi. Upatikanaji pia ni changamoto. Wapo wafugaji ambao wanaweza kumudu, lakini upatikanaji wa chanjo hizi pia ni changamoto. Wafanyabiashara wengi wanasita kuzileta chanjo hizi kwa sababu zitapunguza matumizi ya antibiotics. Kwa ni kitu ambacho kita shusha kipato chao kwa mwezi. Na sababu ya tatu ni elimu. Wafugaji wengi hawana elimu kuhusiana na chanjo hizi kwamba zipo na zinafanya vizuri. Kwa hiyo sasa paka kufikia sasa hivi wewe kama mfugaji umepata ufahamu, umepata uelewa, saidia kushare video hii ili tuwafikie wafugaji wengi zaidi ambao bado wanaendelea kusumbuka na changamoto za magonjwa haya. Ukifuata taratibu za kuchanja chanjo hizi zitakusaidia kupunguza changamoto za magonjwa kwa asilimia kubwa.